Mimi si Gen Z. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Nataka nikianza ninaongelea mambo ya huyu ndugu yetu mwenye ameshikwa huko Uarabuni. Nataka kuomba serikali na kwamba wasirudi nyuma. Wasifanye hii ujinga ya kusema ati watafute pesa ya kuenda kulipa Warabu. Warabu wametuumiza miaka mingi sana. Warabu wa Kenya wangapi wameuawa huko Warabu na wajailipa? Na Warabu wanakaa huko. Hawa huyo jamaa wamwachilie haraka sana. Na kama watamnyonga vile wanasema, utanyonga Warabu. Hakuna Warabu watabaki hapa Kenya. Basi. Tutawakujia one by one. Hakuna kubembelezana. Na kutoka hapo baada ya kumnyonga na tukudeal na hao Warabu, hakuna Mrabu atakanyaga Kenya. Kwani Kenya ni yao. Ya pili, ninataka kushukuru majensis wote kwa hii safari mlianza, na tunaona kazi yenu ikiendelea vizuri. Sasa hii hatuna CS Kenya. Hiyo ni asante kubwa sana kwa kazi yenu. Asante ya pili ni ya Raila Amolo Odinga. Jana wakati alienda kwa Ruto, pengine walisema ati Raila ameenda kusaidia Ruto kujui kumdefend. Mimi niliambia watu hapa, Raila akienda pale, Raila akikaa chini hapa, Kenya anaona kama amekaa. Hata ukipanda juu ya Times Tower huwezi ona wewe. Alishaona ya kwamba alienda kumtingisha. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuambia Ruto, alikuambia Zakaya ashuke. Wakati alijaribu kutingisha hiyo mti, Zakaya akakataa kushuka. Sasa alienda akasema, akatingisha tu hiyo mti kidogo. Sasa hii mnaona matawi imeshaanza kuanguka. Matawi imeanguka, sasa hii hatuna siasa hata moja. Wale walikuwa na viburi wakiongea mambo yao vile wanataka, wakijisifu. Sasa hii ni jobless wote. Sasa Gen Z, kazi inaendelea. Hii ndio wakati mzuri wa Gen Z kuenda maandamano sasa. Kindiki hayuko, hakuna mwenye atawakomand. Waende warushe tiagas. Tiagas Kindiki amewacha kama amefungia kwa ofisi yake. Sasa hii hakuna tiagas, endeni maandamano Gen Z. Ya pili, Raila, nataka kupongeza Ruto. Sikushukuru lakini nakupongeza. Tangu uinua Biblia, leo ndio umefanya kazi. Mimi sijaiona kazi yako. Kazi sasa umeanza. Na vile umeanza, wakati utarudisha hawa, walikuwa 22, rudisha 14. Na kwa hawa 14, rudisha mtu kulingana na masomo yake. Kama ni CS wa education, chukua mwenye ako na masomo ya hiyo sekta. Kila sekta, chukua mtu kulingana na masomo yake. Usichukue marafiki, usichukue majirani, usichukue makabila, ama wale walikusaidia kwa siasa ati kuingia kwa kura. Wewe chagua mtu sababu ni Mkenya na amehitimu. Lakini anatoka Tuesday. Sasa atakaweka lini? Sasa afanye haraka. Kama jensis wajaenda maandamano. Kama utachelewa kidogo, sijui. Inabidi inaweza patikana hata wewe umeshuka kabla hiyo siku ifike. Sasa kazi iendelee. Can you summarize? Uteremuke chini, ukute akina IG kome, waende nyumbani. Usibembeleze mtu. Asanteni sana.